Siku ya leo ni siku muhimu sana, hasa kwa kumkumbuka shujaa wetu mama amekatiliwa Menza. Hii sehemu ambayo tuko ndio sehemu ambayo mama amelala, na ni sehemu muhimu sana hata kwa historia. Kwa hiyo tunashukuru familia wameweza kukaa na wakaamua hii sehemu iweze kuboreshwa. Kwa hiyo tunauliza serikali, tunataka hii familia au hii mama ushujaa wake uwe kama wale wengine. Kama juzi tulikuwa na familia ya kina Dede and Kimathi, walikuja kutembea hapa na pia waliweza kusema kuwa ni vizuri kuweze kuboreshwa iwe kama ile familia ya kina Dede and Kimathi. Kuna wale mashujaa wengine pia. Kwa hivyo hatutaki jina lake litajwe tu, tunataka vitendo. Hivi leo tumekuja hapa na familia wako na mpangilio ya kuanzisha foundation ya Meka Tilili ambayo itasaidia kusomesha watoto, kulinda mazingira na pia kuweza kuboresha mambo ya familia. Sisi ndio familia halisi ya Meka Tilili wa Menza, lakini hatujatambuliwa. Kwa hivyo tunaomba serikali ikaweze kututambua na kisha kutambua sehemu hii ambapo amelala huyu mama yetu Meka Tilili wa Menza. Kama kuna shughuli zote ambazo zitafanyika kumhusu huyu mama, basi zikaweze kufanyika mahali hapa kwa ajili ya heshima yake, na shida ile ambayo alipata kuwapigania wa Kenya na Afrika na hata ulimwengu mzima kwa jumla, kwa sababu huyu ndio mama wa kwanza kusimama kidete kupigania haki za watu. Kanzedena miaka hiyo ya nyuma alikuja akaja akazungumza hapa miaka hiyo ya nyuma, na akajua kabisa kwamba Meka Tilili ni nani. Alikuwa mwanamke wa kwanza, alikuja hapa kwa siku mbili kwa uchunguzi wa kuangalia mambo ya hapa. Hata huko aliko sasa, tunataka tukumbuke Bungale leo sasa tumerudisha, kwa sababu hapa mahali kulikuwa kumeachwa, lakini leo sasa tumekuja pamoja tufufue hapa mahali tena. Sasa hii tumeanza safari ya kwenda mbele, na hatuna reverse gear, ni kwenda mbele kwa mbele. Hivyo viongozi wote ambao wamesimama wa eneo hili Magarini na hata nje county, serikali kuu, tunaomba ikaweze kuona kwamba sisi tuna motifa gani, na ikaweze kutusaidia hata ikiwezekana ikaweze kuface ile eneo ili likatengeke kibinafsi na kuwa ni eneo la kiongozi Meka Tilili ambaye ni shujaa wa Mijikenda.